waliua uchokora mmoja, wanasumbua mama wa soko, na ni makanjo walianza shida. Wakatoroka, na wakaachia makarao problem. Sasa mambo ikakuwa ngumu hapo. Sasa wanapigania haki yao hata wakati. Wapo tu sawa. Hao makanjo ni mambo gani wao wanawafanyia? Mna shida gani nao? Wanasumbua kwa mama wa soko. Na mama wa soko ndio matajiri ya machokora. Sasa hapo mambo ikakuwa ngumu. Kwa kupata machokora kuti, wameua chokora mmoja. Huyo chokora amewaa kwa wapi? Ya mpira kwa mmoja. Okay.